majina naitwa Banis Wajiko Mabogo. Mimi ni member wa Ebony Sacco ambaye Maina ndio kiongozi wetu. Maina ametufanyia kazi ya maana sababu kama sio yeye hapa hatungeikuja. Hasa mimi nilikuwa naishi huko Podamari. Akatukusanya pamoja, akatuweka mahali hapa tukaweza kupata makao. Nilikuwa tunalipa polepole kwa jina la Maina. Sasa mimi nimepata makao, nimelelea watoto wangu hapa na nimesaidika. Kuna wakati nilikuwa mgonjwa na Maina alinisaidia. Wakati huu niko na msichana mgonjwa. Na ninaogeaga na Maina na ananisaidia, huwa ananisupport. So Maina ni mtu mzuri na amesaidia wengi sana. Kama sio yeye, kama sasa for example sasa hapa Ebony hapa hii mradi wake wa Ebony sasa tuko member 78. From 1988 ndio tulishikana na Maina na ametupeleka vizuri. Sasa ile kitu tunaweza omba kama wana kijiji wa hapa ya Ebony Sacco, tunaweza omba Maina tupate msaada wa mataa. Kwa sababu hiki kijiji tuko na giza sana. Hatujawahi pata mataa kama hii ya inaitwa ya nini? Ya street. Tukipata kwanza hii upande hii ya kwetu tunaweza fly, maana sisi tuko karibu na game. Saa nyingine wanyama huwa wanaruka. Kuna wengine vijana wetu, watoto wetu, wazee wetu huwa wanatoka kasi usiku na wanakuaga na shida sana wakikuja. So tunaweza hitaji sana na tunaombea Maina sana, Mungu amsaidie aweze kutuletea huo mrandi wa tupate mataa hapa ya sora. Na Mungu ambariki na aendelee namna hiyo. Aendelee kutafutia sisi msaada, sisi tuko nyuma yake. Wana ambariki sana.